Nimekuambia unywe chai hii, usinipotezee muda wangu. Sitakunywa na naenda nyumbani sasa, nimechoka. Mume wangu alikuwa akinipa chai nyekundu kila usiku, hadi nilipogundua haikuwa chai. Sehemu ya 3. Je, niinywe kwa mara hii moja tu kama alivyosema? Lakini kama ni salama, kwa nini yeye hajawahi kuinywa? Kwa nini atoke nje kwanza kisha ajifiche kutengeneza chai? Nilishusha pumzi ndefu, nikatingisha kichwa na kunong'ona, siwezi kuinywa. Macho yake yalitetemeka. Tafadhali, alisema kwa upole. Umenijua kwa miaka mingi. Nilikuhudumia hata kabla hatujafunga ndoa. Ninaonekana kama mtu anayeweza kukuumiza au kukuzuru? Basi, kwa nini unanisisitizia niinywe? Kwa nini? Nilifoka kwa hasira. Ina nini cha maana sana? Kunywa wewe mwenyewe, labda hapo nami nitakunywa. Ghafla, sauti yake ikabadilika. Yule mwanamume aliyekuwa mtulivu, mpole na anayebembeleza sekunde chache zilizopita, alibadilika kabisa. Alipaza sauti yake kali iliyojaa hasira. "Oh, kwa sababu nakubembeleza? Unadhani wewe ni nani? Lazima uinywe." Kwa mara ya kwanza, niliona hasira ya kweli machoni pake. Nilisogea nyuma kidogo. "Kwa hiyo sasa ni lazima?" Alijibu, "Ndio. Chukua hii unywe sasa. Usinipotezee muda." Nilimtikisia kichwa taratibu. "Basi ninaondoka kwenye hii nyumba sasa hivi." Alicheka kicheko cha kikatili. "Uondoke? Na uende wapi? Yatima kama wewe, hana familia, hana nyumbani. Nimekufanya wewe kuwa hivyo ulivyo? Kukuoa ilikuwa ni hisani. Utafanya kile ninachosema wakati ninaosema." Maneno yake yalinichoma sana. Nilishindwa kusema. Nilifungua mdomo wangu, lakini hakuna neno lililotoka. Uchungu wa kuwakumbuka wazazi wangu, upweke, mapambano niliyopitia hadi kukua, vilinivunja. Machozi yalianza kunitiririka. Nilimwangalia na kusema, huku nikitetemeka, "Ndiyo, mimi ni yatima. Niite chochote unachotaka. Lakini hata kama mwanadamu atanikosesha, Mungu hataniacha." Alinikodolea macho, lakini kabla hajasema lolote, mlango uligongwa. Chumba kilikuwa kimya. Aliganda, macho yake yakiwa yamejaa hofu. Mkono wake ulitetemeka, na ile chai ikamwagika ikiwa mzito, nyeusi, ikitiririka taratibu kutoka kwenye kikombe. Niliiona, tumbo langu likinguruma. Hivi kweli ndicho nilichokuwa nanyweshwa muda wote huu? Mlango uligongwa mara nyingine, pole sana safari hii. Niliika sawa sauti yangu. "Naam, subiri, nakuja." Nilienda mlangoni. Alipiga kelele, "Hapana, usifungue." Mlango uligongwa mara nyingine moja, pole, tena inaonyesha huyo anayegonga, anagonga kwa kukusudia, wala sio kwa bahati mbaya. Hofu ilijaa usoni pake. Alifoka, "Nimesema usifungue mlango." Lakini sikujali tena. Nilishika kitasa cha mlango.